Hello, kama Ah, something. tukae tuone kama tatoka. Simba. Tuoneni kama tatoka. Hawezi toka. Kama mpata kivuli. Labda sasa akikurukia. Acha nipo. Awe hawezi ruka. Ananga flight. Lakini wajua unaongea hivyo ni kama pale ndio nilisoma. Eh? Huu nimeishi na yeye huyu. Si ni brother wangu. Sisi hatulukangi njoo. Mtu aliandika hapo ukasoma zina flight. Ni mtoto wa Maumau, simuulize Rigathi Gachagua. Mtoto wa Maumau, hizi ni vitu hizo, sisi ni mabrothers. Shida yake ni hata afungui macho, mtu anaweza sema ni statue ndio alikuwa anapiga picha. Unaona kama yani wale walikuwa wamelala huko. Huyu ni Simba, huyu Simba wa Yuda. Oya Simba. Si amekula akatosheka. Ah, chezi yangu hii. Chatu niwaambie ukweli. Hey, mimi usiwezi taka mambo yake.